kama mbio anafukuza Rigathi Gachagua, sisi wananchi tunafukuza William Ruto, sababu kwanza yeye ndio mwizi namba moja. Walimpiga Morara, after kupiga Morara wakaniambia ati chuma changu kimotoni, ati pia mimi nafuata hiyo mkondo. Nashukuru wale mapolisi walikuwa hapo, kama si yao mimi nisingekuwa sahi, ningekuwa nimeuawa na wale majambazi wa DJ Kajua na Elachi na nani na huyo MP wa Makadara. Nilikuwa ninafikiria ODM iko na MP wako na akili, kumbe ODM iko na MP wa jinga peke yake. Inaendeshwa na ujinga, inaendeshwa na ugunism, alafu nakuja kutuambia hapa ati ODM ni democracy. Wenye walikuwa wanatupiga kule Bomas ni majambazi kutoka ODM. Mimi nimesema Raila ni mwizi. Kama unataka kuprove si mwizi, anafanyanga kazi na waizi kwa nini? Raila Odinga alifanya kazi na Uhuru Kenyatta, akatuambia Uhuru ni mwizi, akafanya naye kazi. Kwani yeye ni nani? Si ni mwizi mkubwa. Si ni mwizi namba moja. Sahibu ana bibi yangu. Vile ni mtoto wenyewe, mtoto mrembo nimemtunza hivyo. Kaka bibi yako bwana. Nimemtunza. Niko na wasichana wawili na kijana mmoja. Watoto wazuri wametengenezwa mzuri, nimegaramia. Ati DJ Kajwang anataka kunitoa kwa unga wakiwa na biti zelachi. Kasamueli, hii kijana ni takataka ya mtu, inatumiwa na serikali. Imagine Kasamueli, huyo Kasamueli wakati nilichukua mike akaambia biti zelachi atuyo kijana ni wa bunge la mwananchi Jakaranda, msimupe mike. Mimi nataka kuambia Kasamueli, wewe ni ng'ombe, wewe ni takataka, sijui uliokotwa wapi na sijui ulizaliwa na nani. Huyo Kasamueli tutakuja kumshughulikia one day. Hakuna haja kupembeleza huyu kijana. Huyu kijana anauza vijana polepole ati kwa William Ruto, anauza vijana kwa William Ruto. Sai nikitoka hivyo gari ya V8 ya black, ninaendesha tu pikipiki yangu tu. Ninaona mtu tu ameweka kioo chini, ananionyesha kidole. Wewe bwana uoge liniingia, nikashindwa. Hao watu wanataka kuniweka kwa hii gari wapotee na mimi. Sisi tulitoka hapa tukaenda Bomas kuongelelea masuala ambayo ina face Rigathi Gachagua impeachment. Lakini sisi hatukuwa tunajua kuwa kuna magunu wamepangwa kuweza kutupiga kule Bomas. Wacha niambie wananchi ukweli. Mimi niliposema MP wote ni stupid, kumbe sikuwa ninajua watanifuata baadaye ati waweze kunipiga. Wale magunzi ambayo DJ Kajwanga alikuwa ameleta, Beatrice Elachi na MP wa Makadara walikuwa wameleta Aladwa, walikuwa wameleta ili mtu asiongee kitu yoyote against kusema ati wote waende pamoja na William Ruto. Mimi nataka kusema namna hii, wananchi, tulisema kama Rigathi Gachagua anaenda, William Ruto afuate. Hata nyinyi mmeona nani Morara alipokuwa hata kwa mongea akapigwa. Mimi nilipoongea tu hivi pop, mtu wa kwanza kusignal nani kusignal huyu MP wa Raraka DJ Kajwang alikuwa Beatrice Elachi, kuambia DJ Kajwang atiweka vijana wako tayari kwenda kupiga ule kijana. Mimi nataka kuambia Beatrice Elachi, sijaiona. Nilikuwa naheshimu Beatrice Elachi, kumbe Beatrice Elachi ni mjinga zaidi. Ni mama tu wa kwanza kusigino ati mimi niweze kuvamiwa na wale wale majangili walikuwa Bomas. Kwani makosa yangu ilikuwa wapi kusema ati MP wote ni stupid? DJ Kajwang akasigino, wale majambazi wake walikuwa wapi? Walikuwa Bomas. Wakakuja kunisurround eti wanipige waniumize. Wananchi, mimi kusema I withdraw the statement, maisha yangu ilikuwa hatarini. Ndio niliona dalili ya kuuawa pale Bomas, nikasema I withdraw the statement, ndio nikaendelea. Nilipo withdraw the statement, nikamaliza kuendelea kumaliza statement yangu, kumaliza TV pap,
wale majangili wote wakanionyesha vidole eti utaona kama utatoka hapa ndani. Usema ukweli, walinifuata. Watu waliniokoa ni GSU. Wale walikuwa hapo nje ni GSU, walikuniambia kuja ukae hapa. Hao watu watakumaliza. Nilikaa hapo 2 hours. Kama hao majangili bado wafuate MP yao waende. Mimi nataka kuambia wananchi, usiogope mtu. Hao MP wote ni wajinga. Wamepewa milioni 5 kila mtu. Atuwaimpiji Rigathi Gachagua. Kwani Rigathi Gachagua ndio mwizi peke yake hii Kenya? William Ruto ni mwizi namba 1. Amekula pesa ya airport, amekula pesa Ketraco, sasa anakuja kutuambia Rigathi ni mwizi. Mwizi aje? Rigathi Gachagua alikula pesa ya mama ya mtu? Hakuna. Rigathi Gachagua hajakula pesa ya mama ya mtu. Kama Rigathi Gachagua ni mwizi, pia William Ruto ni mwizi. Wote waende nyumbani. Hakuna kitu ingine. Sasa tutukizema hivyo tunatishiwa. Ati mtu anakupigia simu anakuambia ati utaona wewe. Tunaona mama yeye. Ati hautalala. Mimi kama mtu anataka kuniua, akuja aniue. DJ Kajwang, mimi ninajua kuna vijana wale wa kupiga watu. Mimi niko hapa Jakaranda, sijaenda mahali kutoka nionge. Kuja uniue. Mkiwa na BTC lachi, mkora mkubwa. Kujeni mniue kama nilisema kitu mbaya. Hakuna ati Kenya tutaogopa watu. Mimi siogopi MP. MP anilishi. MP ajaye nipea kazi. Mimi nafanya kazi yangu na ninalisha familia yangu. Sasa mtu akiniambia ati atakuja kuniua, kuja uniue. Kwanza sijaona mtu mjinga kama huyu DJ Kajwa, ng'ombe ya mtu. Atuko hapo, uko hapo, ati wewe lazima usikie mtu akisema Ruto Rigathi Gachagua must go. Si wajengee wale ati mtu akisema ati wote waende, unawapea 2 minutes. Mimi nataka kusema namna hii. Wewe kwa vijana, hii ndio wakati mzuri. Wenyewe wamesema ati tuwafukuze wote. Kama MP wanafukuza Rigathi Gachagua, sisi wananchi tunafukuza William Ruto. Sababu kwanza yeye ndio mwizi namba 1. Anaongoza kwa wizi. Anataka kufukuza Rigathi eti achague ule puppet mwenye atakuwa naiba na aongei. Hakuna. Na mimi kitu nataka kuambia wananchi, lazima tushikane mkono. Walimpiga Morara. After kupiga Morara wakaniambia ati chuma changu kimotoni. Ati pia mimi nafuata hiyo mkondo. Nashukuru wale mapolisi walikuwa hapo. Kama si yao, mimi nisingekuwa sahi. Ningekuwa nimeuawa na wale majambazi wa DJ Kajwa na Elachi na nani na huyo MP wa Makadara huyu. Kimbo kubwa. Hakuna. Na mimi nataka kuambia MP wa ODM, muache ukumbavu, muache ujinga. Nyinyi mnafikiria mmefika sasa? Jumeona mko sasa. Sasa broker mwenzenu ule mkubwa ako ndani ya serikali, Raila Odinga ako ndani, na nimesema yeye ni broker. Kuja uniue. Raila Odinga ni broker, ako kwa serikali. Sasa mnaona mmefika. Nyinyi ndio mnatukomboa wa majambazi kwenda kuvamia wananchi. Atuwapige wananchi eti wananchi wasionge. Sisi tunataka kuambia kama ni kutuua, tuko hapa. Mkuje mtuue. Lakini nilikuwa ninafikiria ODM iko na MP wako na akili. Kumbe ODM iko na MP wa jinga peke yake. Inaendeshwa na ujinga, inaendeshwa na ugunism, alafu nakuja kutuambia hapa ati ODM ni democracy. Democracy wapi? Kama tu mimi kijana kama mimi, kijana kama Morara, mnataka kuvamia ati mtuue. Na wale watu wote walikuwa wanatupiga kule Bomas. Mimi nataka kusema ukweli hapa. Wenye walikuwa wanatupiga kule Bomas ni majambazi kutoka ODM. Hakuna jambazi alitoka UDA. Ni majambazi kutoka ODM wakiongozwa na Beatrice Elachi, mwanamke mmoja tu. Hata nilikuwa nafikiria huyu mwanamke anaharibia wanawake wengine jina. Mwanamke mwingine mjinga, useless woman. Ukudakaa tu kwa wanaume pia unakomboa, tunasema ati Morara apigwe. Na tunakusikia tu ukisema apigwe. Mimi kama si akili yangu, niliona Elachi na macho yangu ana signal tu Kajwang atendo ite wale vijana wakuje kunipiga. Sasa nilikuwa nimekosea nani?
Na ndio nataka kusema namna hii. ODM muache kushinda mkidoea mahali amjapika. Kwendeni mtengeneze serikali yenu. Nyinyi sasa nyinyi ile ya Uhuru Kenyatta mkaingia mkaharibu. Hii mnataka kufukuza Rigathi Gachagua. Na mwenye anafukuza Rigathi Gachagua ni ODM. Ni ODM ndio wabaki na Ruto ni mwizi. Raila Odinga pia yako kwa grupu ya wizi, atuwakule inji wamalize. Mimi nimesema Raila ni mwizi. Kama unataka kuprove si mwizi, anafanyanga kazi na waizi kwa nini? Raila Odinga alifanya kazi na Uhuru Kenyatta, akatuambia Uhuru ni mwizi. Akafanya naye kazi. Kwani yeye ni nani? Si ni mwizi mkubwa. Si ni mwizi namba moja. Kama yeye angekuwa mwizi angekuwa anafanya kazi na waizi. Na ndio maana Raila anajaribu kusukuma Rigathi Gachagua nje ili wakule hii Kenya wakiwa na William Samoei Ruto. Tusidanganyane bwana. Waende wajaribu kutengeneza serikali yao. Waache kushindanga ODM kila siku inakuja mlango ya nyuma. Ati mempiwa ODM. Mempiwa ODM. Wameone tu wamefika sasa. Ati wako kwa majani. Sasa ni kupiga tu wananchi. Mwananchi akitoa sauti atunamupiga chini. Sisi hatutapenda tuenda chini. In fact kama unataka tuwaletee noma tutawaletea noma hii Kenya. Jaribu kuimbiche Rigathi ndio kama unataka noma tukuonyeshe. Tutakufukuza naye tutafukuza paka hapo kwa parliament. Tutawafukuza wote. Sawa. Kuna 90 days tu tufanye uchaguzi. Ruto aende, Rigathi Gachagua aende, wote wawili. Hakuna kupembeleza punda kwa mtere. In fact Ruto endelea kufanya hivyo tutengenezee mwanya tufukuze ya, tufukuze plus wewe. Sawa. Hatutatishwa. Na mimi sitanunua uoga ati ya DJ Kajang, ati ninunue uoga ya BTC Elachi, ati ninunue uoga ya mpiwa makada. Mimi sitanunua uoga. Sitauziwa na hata sijui uoga ni pesa ngapi. Unajua nilikuwa huko pa huko nini, mmoja anakuja kuniambia wewe lazima tukuvunje mkono. Ai. Na mimi nikasema before mnivunje mkono acha nijitete. Na mimi nashukuru wale GSU wako hapo waliniambia we are protecting you fully. Na kweli nilienda kukaa chini ya hiyo gari ya maji. Nikakaa hapo 2 hours ama jamaa waende. Walikuwa wananiua, walikuwa wamenipangia kuniua completely. Ati bibi yangu akue saibu ana bibi yangu. Vile ni mtoto wenyewe mtoto mrembo nimemtunza hivyo. Nataka bibi yako bwana. Nimemtunza. Niko na wasichana wawili na kijana mmoja. Watoto wazuri wametengenezwa mzuri nimegaramia. Ati DJ Kajwang anataka kunitoa kwa unga wakiwa na biti zelachi. Ati sasa nisiendelee kusikia utamu wa bibi yangu. Wewe kumbavu wewe. Kumbavu mimi siwezi kubali hiyo kitu. Na tutaogopa na hatutatishwa hii Kenya. Lazima tusimame kutetea wananchi. Sababu tukiendelea kunyamaza, uliona kumbavu mwingine anaitwa Kasamueli. Kasamueli. Hii kijana ni takataka ya mtu. Inatumiwa na serikali. Imagine. Kasamueli, wakati nilichukua mic, akaambia Biti Zelache atuyo kijana ni wa bunge la mwananchi Jakaranda, msimupe mic. Nilipiga kelele huko mpaka wakanipea mic. Ati anaambia ati mimi nitasema Rigathi asiende nyumbani. Mimi nataka kuambia Kasamueli, wewe ni ng'ombe, wewe ni takataka, sijui uliokopwa wapi na sijui ulizaliwa na nani. Wewe kwanza wewe ulijiweka ati wewe ndio jenzi. Wewe ni kumbavu, wenda mahali yao mempi wako na wewe tutakushughulikia siku moja. Huyo Kasamueli tutakuja kumshughulikia one day. Hakuna haja kupembeleza huyu kijana. Huyu kijana anauza vijana polepole ati kwa William Ruto, anauza vijana kwa William Ruto. Wewe siku moja tutakushughulikia utashangaa. Mimi ninaambia vijana usiogope mtu. Hii Kenya tuko free kuongea. Na pale Bomas tulikuwa tumewekewa time. Ukiongea against ati Rigathi Gachagua asiende, wewe unaongea dakika moja ama upigwe. Hiyo ndio ilikuwa huko Bomas. Hata nashukuru tu Mungu walikuwa wameniambia apologize and go. Mimi nikajifanya kichwa ngumu. Nikasema lazima message yangu ifike.
na nilifikisha message. Sai nikitoka hivyo gari ya V8 ya black, ninaendesha tu pikipiki yangu tu, ninaona mtu tu ameweka kioo chini, ananionyesha kidole, wewe bwana uoge liniingia, nikashindwa. Hao watu wanataka kuniweka kwa hii gari wapotee na mimi. Niliendesha pikipiki mbio. Nilisimamia hapa Jakaranda. Na mimi nataka kuambia wananchi, William Ruto anajaribu kutushikia ati tuachane na hii kitu. Mimi nataka kuambia wananchi, either Ruto achague mbili. Wote nyinyi wote Rigathi Gachagua na yeye waende nyumbani ama tuwatoe. Sisi wenyewe hata kusikuizi kuingia parliament si kazi. Kazi tu ni tuambie polisi wakae na mabunduki zao tayari, wale wataua waue, na sisi tushughulikie hao wengine. Sasa Kimani Ichung'wa siye ni mwanaume. Kimani Ichung'wa akisimama kwa bunge alikuwa anaongea na sauti. Jana alikuwa, hata sijua alienda wapi. Alificha makenda hata kuonekana mahali popote. Si angeenda huko Kikuyu aende aseme Rigathi Gachagua aende? Mbona alikuwa muoga? Sasa hakuna mpya, hata mmoja anaongea maneno ya Rigiji. Watu wameenda chini ya maji, wamenyamazia maneno, sababu ground ilikuwa moto kwao. Na mimi nataka kuambia, bado haijakuwa moto, imbichi yeye, imbichi Rigiji, haki ya Mungu imbichi Rigiji. Yaani wache mtu mwenye anakula ketrako, anaitwa William Ruto anakula ketrako, stima token inaenda kuongezeka. Kama unanunuanga token ya 100 sasa jitayarishe kununua token ya 300. Na hiyo pesa inaenda kwa William Ruto. Adani ni Ruto. Adani imechukua ketrako. Yaani Ruto amechukua Kenya stima yote. Alafu nakuja hapa kutuambia Rigathi must go. Anaenda kwa mama yako. Rigathi Gachagua anaenda kwa mama yako. Hakuna mahali Rigathi anaenda. Rigathi akienda Ruto aende. Ruto saa hii amechukua NHIF mwenye anaendesha ni huyu muhindi wa Nairobi West Hospital. Na hiyo NHIF ndio Ruto. Ruto anakula NHIF, alafu nasema Rigathi Gachagua aende. Rigathi Gachagua aende, Ruto aende. Na sisi, mimi kama Dennis Wanjala siogopi mtu, naogopa Mungu peke yake na ujimoto. Wengine hakuna mtu naogopa, na tutaendelea kusukuma hii gurudumu mpaka kieleweke. Asanteni. Thank you.